kikombe cha maji. Hebu kunywa kwanza mwanangu. Mbona bashasha kubwa hivyo? Nimefaulu. Jamani Mungu mkubwa. Mwanangu umefaulu. Mwanangu jamani nina furaha mikimiki. Furaha imenijaza na shida hata kuitupia wapi. Jamani Mungu mkubwa. Tulia mwanangu, tulia. Ila mwanangu unajua nilikwambia. Nilikwambia ukimtumaini Mungu katika kila jambo atakusaidia. Unaona? Nilikwambia mwanangu ukienda shule, fanya 1, 2, 3. Unaona? Na kiwakika umefanikiwa. Mungu ni mkubwa jamani. Eh? Hebu sogea kwanza mbele. Kiti kinabana. Ha! Yaani mwanangu umejua kunifurahisha. Sasa hivi nikipita kijijini, mama atu, mama atu. Yaani nina furaha. Ila nina mwanangu, wewe ni mtoto wangu. Na unajua mtoto kwa mama hakui. Si unajua hivyo? Nina maneno chungu nzima mithili ya kujazoa mchanga wa bahari. Nataka nikwambie wewe. Mwanangu unaenda chuo, sio umefanikiwa. Nenda na tabia yako ile ile. Usibadilishe hata chembe ya tabia. Umenielewa mwanangu? Haya. Leo mimi nataka kukwambia, ukienda chuo ni dunia nyingine. Kuna wanaume, ni balaa, ni sumu kali. Naomba uchunge mwanangu, ujilinde sana. Mshike Mungu. Sikaji nije nisikie, "Hey, umebadilika tabia nini?" Umesikia mwanangu? Mimi nakupenda. Na kama ukikosea, ukienenda kinyume, nakwambia niko radhi nishwe damu mwilini ongezewe mchuzi wa maharage. Kwa hivyo leo na mtu amemchukua mtakatifu yule si anataka
tukafanye ibada. Amina. Tukafanye kuomba, tukafanye kuomba. Bwana atatusaidia. Yaani tumshike Mungu jamani. Haya maisha kishawishi. Kishawishi. Mambo zenu. Mambo. Hapo sikuja kwa mayai yule. Mbona mjibu ha? Ndio naloje. Na mwenzako kuja peke yako mimi. Asija na mtu. Eh, ingia basi. Sima simu. Sawa. Fresh tu. Mzima wewe. Mzima. Unafanya nini sasa hizi? Ah, nipo nipo. Ah, subiri subiri. Bwana ananifunulia. Unapika? Ah. Acha. Unafua? Hapana.
bwana, acha basi. Acha nicheza. Nimekumbuka sijasali kabla ya kufunuliwa. Lakini sio mbaya. Tunataka kukutana size. Usijali, mimi niko free tu. Basi tukutane pale nje, unaelewa? Basi fresh. Bila hela utakula ku. Omi. Nimekuja. Meupe. Sasa njoo tuongee huko. Simona atakasaka zuri. Ngolowe pita sina kukimia. Wewe hana mpango. Mwathirika? Umeathirika na nini, korona? Sasipati ingekuwa korona. Ini mwazeno hapa, nina verse welcome. Ini ninatuka na malengelege. Sorry. Morning, Chris. Morning, sir. Musa. Masa kwa mboli, wacha mifani. Yes, sir. Serious? Yes, sir. Okay. Akina, salamu sisa shina kujalewa kabisa. Selevi, shen. Nishinda kuulewa kwa migiana. Ubinti, alikungia, anamua mungu. Yani silewe kufatua kwa mba, huyu binti saizi, akai kuku. Anakaa kuku. Ni maamuzi tu. Kwa maamuzi, sili. Uwakika. Ipe njina asewa, ipe nishinda kuulewa, umuaka huu. Watakatifu wewe baba Pumzika mwanangu. Nini kimekukupa? Bado umenyong'onyea sana. Ha, nini mbaya? Vipi basi, tulia, niambie, unijuze, mama.
kidato cha tano. Hola, Santiago.